Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Heshima na shukrani nyingi zikwenda unayofuatia Chat TV. Sa Chat TV watabodana na michezo. Tumekusogezea habari za magazeti leo tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Siku yako pendwa kabisa, siku ya Jumatano. Moja ya habari kubwa kwenye magazeti leo ni habari kuhusiana na kichapo cha Tanzania dhidi ya Zambia kwenye michuano ya chani mwaka 2021 pale Cameroon. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Jamvi la Habari ndio linafungua dimba la michezo kwa siku ya leo. Upande wa michezo, Jamvi la Habari unaambiwa naibu waziri wa michezo Ulega azitaka taasisi za michezo kuvutia wekezaji. Hii ni habari ya michezo kitaifa. Sehemu za chini hapa unaambia Kalionsi anza mazoezi mepesi ya Kuba bado. Unaambia kwa sasa Kalionsi yuko fiti na amesha anza mazoezi wakati ya Kuba bado. Sebastian De Sabo, kocha anayewaniwa uongozi wa Simba. Wakati hapa juu unaambiwa Pawasa awapa wa ujanja mabeki jinsi ya kumkaba Kisinda. Wakati gazako pendwa kabisa la Uhuru upande wa michezo, sehemu za nyuma habari za michezo kitaifa unaambia 4-1 matokeo yaliyoivusha Simba kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Nibandika bandua Simba Diamond kumwaga madawati da tibazokiza sonye wapata majanga. Habari ni kuhusiana wachezaji wa Yanga Saido na mchezaji Sonye ambaye yeye bado na majeraha mpaka sasa. Ni kwa upande wa Sonye. Sehemu za juu habari za michezo kimataifa unaambia Pogba aleta matumaini. Sehemu za juu hapa unaambia Dube arudi upya mzigoni. Habari kuhusiana na mchezaji wa Azam pale. Majira upande wa michezo, sehemu za nyuma habari za michezo kitaifa unaambia mikakati ya kaze ya zua hofu kwa wapinzani. Asema sasa kumenoga falsafa combination mbinu freshi. Habari kusema mikakati ya kocha kaze pale Yanga. Azam hawataki utani, watangaza vita VPL. Sehemu za juu unaambiwa Diamond atakayekeuka maadili tamasha la tumewasha da atakiona. Wakati gazako pendwa kabisa la Nipashe, sehemu za nyuma upande wa michezo habari za kitaifa unaambia Simba yangoa majembe chani. Ni kiungo hatari wa DR Congo Karim Kiekie na beki Kisiki wa Zimbabwe. Habari sana usajili wa klabu ya Simba Sport Club. Wenga sasa amfunda Ozili. Habari za michezo kimataifa. Salah anataka kubaki Liverpool. Habari sana mchezaji Mo Salah. Sehemu za juu hapa anambia Arteta Aubameyang sasa atajiamini zaidi. Wakati habari leo upande michezo sehemu za nyuma unaambiwa Simba Yanga zatabiwa ugumu mzunguko wa pili. Migogoro ZFF inaasiri utendaji wa bodi. Yanga Princess hawapoi, ni baada ya ushindi wa goli 7-0 siku ya jana. Habari za michezo kimataifa unaambia PSG bado yafukuzia Messi. Habari za burudani unaambia Diamond kutoa fursa kwa vijana 100. Mwananchi sehemu za nyuma upande wa michezo unaambia Shikalo Simba itajibeba Afrika. Taifa Stars bado 2 Cameroon. Hii ni kuhusiana na michezo ya Taifa Stars ambayo imebaki pale kwenye hatua ya makundi pale Cameroon kwenye michuano ya chani. Wakati Mwana Sporti sehemu za nyuma chimbo pekee la habari za michezo kimataifa unaambia tetezi za mastaa majuu Erling Haaland aumiza vichwa mabosi Chelsea kiboko yao. Man United igiteleza tu inashushwa na Man City. Wakati siku ya leo kuna mchezo kati ya Faram vs Man United, ni leo Jumatano saa 5:15 usiku. Wakati upande wa pili Man City vs Aston Villa anacheza leo saa 3 kamili usiku. Gazako pendwa kabisa la Mwana Sporti sehemu za mbele limepambwa na habari zifuatazo. Pale juu kabisa unaambiwa Tambwe Fiston ni hatari. Hii ni kauli ya mchezaji wa zamani wa Yanga Tambwe, anasema Fiston sio mchezo mchezo. Ukisoma zaidi unaambiwa Fiston ni star Burundi ambaye ana uzoefu na soka Afrika. Aliwahi kucheza pia Ulaya kwa misimu tofauti kwa mafanikio.
Wakati upande wa pili hapa unaambiwa uraia wao, kocha Kaze ni raia wa Burundi, sawa na Tambwe, Saido na Tuisila. Anaamini kwamba wawili hao watampa kombe bara. Ni kwamba kwa sasa kocha Kaze ameamua kushusha wachezaji hatari kabisa kutoka pale Burundi ili kuhakikisha kwamba wanaisaidia Yanga kubeba kombe la ligi kuu ya bara. Wakati sehemu za chini hapa unaambia amtabiria kuvunja rekodi yake akisimama na Saido mekwisha. Haya yote ni maneno ya mchezaji Tambwe. Wakati hapa chini hapa unaambia Tipo K aipa kibuli Simba. Try again asema wana jambo lao. Habari ni kuhusiana na klabu ya Simba Sport Club. Wakati kwenye michuano ya CHAN 2021, mchezo unaofuata kwa Taifa Stars ni Namibia vs Tanzania, ni Januari 23 saa 4 kamili usiku. Stars tulieni, tunajua ni kwamba kwa sasa Stars au wachezaji wa Taifa Stars wamesema kwamba mashabiki watulie, bado uwezo anao. Habari za michezo kimataifa unaambia Arteta amtaka Smalling. Leo Jumatano EPL ni Fulham vs Man United saa 5:15 usiku uwanja Craven Cottage pale. Wakati sehemu za juu hapa unaambia issue ya mishuti Samata iko hivi. Big match kwa leo ni Man City vs Aston Villa. Gazako pendo kabisa la champion sehemu za mbele. Gazeti hili limepambwa na habari zifuatazo. Pale juu kabisa kuna picha ya mchezaji Chikwende, Mixon na Chama. Wakati upande wa Yanga kuna picha ya mchezaji Fiston, Salpong, mchezaji hatari kabisa Ntibazokiza, bila kumsahau Haruna Nyuzima. Unaambiwa Fowadi hizi Simba Yanga ni kiwembe. Unaambiwa kwa sasa klabu za Yanga na Simba zina Fowadi hatari au washambuliaji hatari. Ukianza upande wa Simba unaambiwa magoli 67 yamefungwa, wakati kufungwa wamefungwa magoli 5. Upande wa Yanga wao na magoli 29, wakati kufungwa ni magoli 7. Habari ni kuhusiana na klabu za Simba na Yanga. Kazi kweli kweli, Morrison ausika mkataba wa Fiston Yanga. Kutua kesho kutwa da, bosi Yanga afunguka. Usajili mpya wachambuzi wa wagawa maxi kwa Fiston Chikwende. Habari ni kuhusiana na wachambuzi ambao wameza kuchambua kuhusiana na uwezo wa chezaji Fiston na Chikwende. Wakati hapa chini kabisa unaambia Stars ya pambana ya chapwa na Zambia ni kwenye michuano ya chani pare Cameroon, ambapo Taifa Stars imeweza kuchezea kichapo cha magoli 2-0. Sasa ni mtu zao makini kabisa Mr. Sporting kusogezea habari zote za kimichezo kutoka hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa endelea kufuatilia vipindi vingine vya Chat TV.